Still dance to it. Do you flavor new song to Naka Imba Kapiapa Kaitani? Yes, I've like these two songs. Zimbiri. On Off the Rainbow Life album. Kwa kati mkwini zinga. Omanya wana Uganda, mba njoo get out every day. Ntino, abantu wada tafusama na tegele. Chigamba chibaita album, mtu artist ya zene album. Muzo kia muulirize. Tode ya lagala nye na mtu waka imba kamu. Album mtu kujiko yetu wale miaka ngei satu. Eno album ya kani miaka ngei satu. Bro, okujita, kujiri lizinga. Bangere gaya na anako. Kuliko Dr. Jose Chameleon, kuliko Palazzo, kuliko Truth 256, kuliko Babaluku, kuliko... Wow, kuliko Uganda mwagere gaya na muimbi waka imbi kamani, wagere gaya na ya kuruma. Bro, ba wana ubeda wo. Ani go wakugera gaya na yakuruma. Bwana bubeda wo. We mumbu uri ando ino kwa wo. No. I don't point anybody. Cuz what I'm level yanga jendi mo. The way I see my music and my class and the way people see me. That's not the way they see me. That's not the way I see gift, myself. Gift. Let me chip in. Kambuze kwa kambuze kwa. Wache nyimba za abantu tebanazitegera. Wache tebanazitegera. Go atazimanya. Do you know my new album? I'm just streaming. I'm going to make a video.